Bwana, simu ambayo Samsung wanatamba nayo sokoni sasa hivi ni simu yao ya S21 Ultra, simu ambayo nilipoangalia review ya MKB HD ameisifia sana na kusema kwamba kwanza ni simu ambayo iko faster sana, lakini pia ni simu ambayo inakaa sana na charge, na kikubwa zaidi ina features nyingi sana ndani yake. Yani Samsung wameweka features nyingi zaidi. Tegemea kukutana na vitu vya tofauti sana utakapoichukua hii simu. Karibu sana, na leo nataka nikuambie kuhusiana na Samsung S21 Ultra. Hii ni simu kwanza ambayo ina support 5G, of course ni simu kubwa, lazima iwe na uwezo wa 5G. Lakini pia ina fingerprint, lakini fingerprint yake ipo under screen kama vile ukiangalia katika OnePlus pale ambapo fingerprint yake ipo katikati kabisa kwenye kioo hapa. Na ni simu pia ambayo haina audio jack, haina sehemu ya kuchomeka earphone. Kwa hiyo ukinunua Samsung S21 Ultra, fahamu ya kwamba ni mwendo tu wa kutumia buds. Kwenye upande wa design ya bodi yake wameweka glass mbele na nyuma. Mbele wameweka Gorilla Glass ambayo ni Victus. Sasa unaweza kujiuliza Victus ni nini? Kwa sababu umeshasikia Gorilla Glass namba 1, namba 2, namba 3. Sasa Victus ni Gorilla Glass ambayo ni kubwa zaidi hata kulinganisha na ile namba 6. Just imagine mimi nilitumia Nokia 6.1 ambayo yenyewe ilikuwa natumia Gorilla Glass namba 3, lakini bado kioo chake kilikuwa ni kigumu sana, sio rahisi kukuanguka. Sasa just imagine nikikwambia Samsung S21 Ultra inatumia Gorilla Glass ambayo ni Victus ambayo ni kubwa zaidi. Bila shaka hii simu screen yake itakuwa ni ngumu sana, sio rahisi kuchunika, lakini pia hata kuvunjika sio rahisi sana. Na kwa nyuma pia wameweka Gorilla Glass lakini sio Victus, hii ni Gorilla Glass tu ya kawaida, na wameizungushia frame ya aluminium kwa pembeni. Lakini pia wameiwekea dust na water resistance. Maana yake ni kwamba haiingizi uchafu, lakini pia maji hayaingii kwenye urefu wa mita 1.5. Maji hayaingii na inaweza kukaa kwa maji kwa nusu saa. Kwa hiyo nusu saa ni nyingi sana. Simu ikiingia kwenye maji of course unaweza ukawahi kabisa kuitoa na ikaendelea kusurvive. Kwa hiyo nusu saa ni nyingi sana. Na kwenye upande wa kioo wamekuwekea display ambayo ni Dynamic AMOLED 2X ikiwa na refresh rate ya 120 Hz, ikiwa na HDR ya 10+, High Dynamic Range 10+. Hii ni kubwa zaidi kuliko High Dynamic Range ya 10. Kwa hiyo bila shaka kioo chake kitakuwa kinaonyesha vizuri zaidi, na kina ukubwa wa inchi 6.8 ambacho kina resolution ya 1440 kwa 3200 pixels. Hii ni 4K, kwamba ni simu ambayo unaweza kuangalia video ya 4K vizuri kabisa. Yani sasa uwe na inchi 70 ya Samsung ile Crystal. Kwa hiyo kioo chake kiko vizuri sana. Na kwenye upande wa platform inatumia Android 11 ambayo ni One UI ya 3.1 ikiwa na chipu ya Exynos ya 2100 pamoja na Snapdragon ya 888. Na kwenye upande wa storage bwana, hii simu haina sehemu ya kuweka memory card, lakini inapatikana katika storage tatu tofauti. Ipo ya 128, 256 na 512. Ukichukua ya 128 na 256 zote hizo unazikuta na RAM ya GB 12, lakini ukichukua ile ya 512 inakuwa na RAM ya GB 16. Yani hii ni zaidi hata ya laptop. Just imagine mimi natumia HP Pavilion 15 Gaming PC ambayo yenyewe ina RAM ya GB 8, haijafikia hata RAM ya GB 12. Sasa hii ina maana RAM yake ni kubwa zaidi, ndio maana MKB HD akasema ni simu ambayo iko faster sana. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu bwana, ukitaka kuinunua hii simu utaikuta katika rangi 5 tofauti. Ipo ambayo ni Phantom Black, Phantom Silver, Phantom Titanium na Phantom Navy pamoja na Phantom Brown. Na kitu kikubwa zaidi ni kamera bwana. Ni simu ambayo ina wide ambayo ina megapixels 108 ikiwa na aperture ya 1.8 na milimita 26. Alafu kuna periscope telephoto ambayo yenyewe ina megapixels 10, aperture 4.9 ila ina milimita 240, kwamba ina zoom mbali zaidi, ina uwezo wa kuzoom optical zoom ya 10x. Alafu ipo telephoto ambayo yenyewe ina megapixels 10, aperture ya 2.4, ina milimita 70 ikiwa na uwezo wa kuzoom optical zoom 3x. Maana yake ni kwamba Samsung S21 Ultra wameinvest zaidi Samsung kwenye kuzoom kamera yake, kwamba kamera yake ina uwezo wa kuzoom mbali sana. Kwa hiyo utaenjoy zaidi kama ni mtu ambaye utakuwa unapiga picha za mbali, kwa wale watu wa kutembea sehemu za kwenye tour kwenda kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo kama simba yuko mbali, ukimvuta unampata vizuri zaidi ukiwa na Samsung S21 Ultra.
Lakini pia ina ultra wide ambayo ina megapixels 12, aperture ya 2.2 pamoja na milimita 13. Na wanakuambia kwamba ukirekodi video kwa kupitia ultra wide unapata video ambayo ni super steady, yani video fulani ambayo imetulia sana. Naweza kusema hii ni simu ambayo kama utaamua kufanyia production vizuri unaweza kushuti hata movie ama music video na mtu asifahamu kama hiyo video imeshutiwa na simu ya Samsung S21 Ultra, kwa sababu jinsi ambavyo specification zake pamoja na kamera yake, yani unafanya production kabisa. Na ukirekodi video inaweza kurekodi video ya 8K kwa frame ya 24 per second, lakini pia 4K kwa frame ya 30 ama 60 per second, ama Full HD 1080p kwa frame ya 30, 60, 240 per second, ama Basic HD kwa frame ya 960 per second. 720 ukirekodi unaweza kurekodi kwa frame ya 960 per second. Maana yake ni kwamba hii simu ina uwezo wa kurekodi slow motion. Kwa wale watu ambao wanafanya videography wanajua kwamba ukitaka kurekodi slow motion unatakiwa frame ziwe nyingi zaidi, kwenye kila sekunde moja iwe inaruka frame kubwa zaidi. Sasa hii ina uwezo wa kuchukua frame 960 per second, kwamba unarekodi slow motion vizuri kabisa. Bwana, hiki ni kitu kikubwa sana. Na kamera yake bwana ya mbele ina kamera moja tu ambayo ina megapixels 40 ikiwa na aperture ya 2.2, ina milimita 26 ambayo hii ni wide, na ina uwezo wa kurekodi 4K kwa frame ya 30 na 60 per second, na Full HD kwa frame ya 30 per second peke yake. Hii ni simu kali sana, ni simu ambayo imetulia sana, ndio maana MKB HD bana ameisifia sana. Naweza kusema kwamba ametisha kinoma noma. Of course unaweza kutembelea YouTube channel yake sasa hivi, anatumia Marcus Brownlee kwenye YouTube channel, search pale utakuta ameifanyia review, ama unaweza kumcheck kwenye Instagram @MKBHD. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili. Unaweza kucheck na mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok, kote huko natumia Snashtz TZ bana. Asante sana.